Wetu Doris Chalo amekuandalia mseto wa habari za kisiasa. Tazama. Spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire anakumbwa na tetesi za kubanduliwa katika wadhifa wake baada ya kudaiwa kupanga njama ya kumuunga mkono gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir badala ya gavana Gideon Mung'aro alionekana kimezea mate kiti cha naibu kinara wa ODM. Hii ni baada ya Ali Hassan Joho kulazimika kujiuzulu kama naibu kinara wa chama hicho kufuatia uteuzi wake kuwa waziri wa madini. Wakiongozwa na mshauri wa kisiasa wa gavana wa Kilifi Nixon Moramba, wafuasi hao wamedai kwamba Spika Teddy anapaswa kung'atuliwa kwa mipango yake ya kumkana gavana Mung'aro. Honestly speaking, sisi wenyewe wananchi wa ODM tunaenda kutoa Teddy Mwambire kukuwa speaker wa National Assembly ya Kilifi. Teddy Mwambire ambaye ni speaker wa County Assembly ya Kilifi ndiye aliyekwenda kwa gavana Abdulswamad akamwambia nipatie pesa milioni moja niende nimalizane na Mung'aro. Kwingineko katika kaunti ya Embu, gavana Cecily Mbarire ametoa wito wa kusitishwa kwa mizozo inayozonga mradi wa soko la kisiasa uliogharimu kima cha shilingi milioni 700 uliotokana na kundi tofauti kutoelewana kuhusu umiliki wake. Kulingana na Mbarire, mradi huu unaendeshwa na serikali kuu kwa ushirikiano na ile ya kaunti. If I cannot afford 800 million or 900 million kujenga soko na mheshimiwa rais anipatie pesa nijenge, hajakosea. So this is a joint effort between national government and county government. Kwa vijana wa Embu Town, mafundi wa Embu Town, mafundi wa Keremare, vijana wa bebabeba, vijana wa bodaboda, vijana wote ambao wako ndani ya hii town wapewe first priority kwa sababu hii project iko katika Embu County na iko specifically katika ward ya Keremare. Wakati huo huo, seneta wa kaunti ya Machakos Agnes Kavindu amekosolewa kwa kuingilia mambo ya shirika ya wakulima wa Katelembo, huku mwenyekiti Wilson Muema akidai kuwa anatumia watu wasiokuwa wanachama kuingilia uongozi na kuchelewesha utoaji wa hati miliki. Aidha, Muema alisisitiza kuwa seneta anatetea maslahi ya wapangaji badala ya wanachama wa kweli. Ilikuwa ni mwambie Senator Kavindu Mwadhama aache kuinitiate members of the society, na ndio namuuliza tafadhali wachane na hiyo mtundo, kama wewe is a good leader. Doris Chalo, Runinga ya KU.